Good evening everybody. Good evening. Tuko hapa Thika, tunakugojea ili tuanze our live show. Joni, najua mmechoka, hata mimi nimechoka. Niko na wenzangu hapa, nitaonyesha ni akina nani niko nao hapa. Tuko Thika. Leo tumekuwa tukipigania haki za wamama na tunawagojea ili tuwe na discussion na nyinyi. Na poleni sana, niko na homa. Nilienda Eldoret nikachomeka na baridi, lakini yote ni ya Mungu. Good evening everybody. Hi good people. I'm waiting for you so that we can start off together. Asanteni sana, naona mtu anambia pole kwa homa. Niko na homa, lakini homa haiwezi nizuia nipigania haki za wamama. Kujeni. Asanteni sana, nawaona. Thank you, I can see you. Thank you. Nifanya hivi, nione tuko na wewe. Thank you. Oh, hamuna stima? Kamushe wa Benson. Pole. Paul W. Moya, hi. Vipi, dugu yangu? Nawaona. Biwot Enos. Good evening, Honorable Wamushomba. Niko chonjo, wewe nilikuja kwenyu Eldoret, nikachomeka na baridi sana. Mpaka nikapata homa. Lakini nawapenda. Homa mbaya sana. Asante Faiz. Ras Fakogidi, good evening. Kirui, ati nasema una bados wewe. Jipange buda, nekewe. Brian Soy, hi, pole kwa homa mwesh. Asante sana, lakini niko Thika leo. Leo niko Thika, niko live. Na niko na mugeni, ebu niwanyeshe mugeni wangu. Honorable Faith Gitao, ako hapa murembo mwenyewe. Governor wa Nyandarua 2022. Tumebakisha miezi sita na siku awe gavanari. Kabisa. Excellent. Ebu niwaonyeshe wageni wengine wangu hapa, niko na wao hapa, niko na warembo. Tuko live. Tuko na Honorable Mukami. Mashinani, sema kitu mashinani. Salimia watu wa Nyeri. Watu wa Nyeri, mko sawa? Ona vile unaongea pole, kamechoka. Na watu wa Thika, tuko na Alice Nganga hapa. Asanteni sana wamama, tumesimama pamoja. Nampenda sana. You are the best. Kabisa. Niko na mgeni mwingine hapa wangu, hata wacha asalimie watu wa Nyandarua. Niko hapa leo, vita kali. Wamama lazima wapewe heshima yao. Kabisa. Twende Roiro. Rangare. Watu wa Roiro. Na pena mume, tuko live, tuko hapa tunasimamia wa mama. Kabisa. Wacha uone warembo wengine pale. Wewe. Watu wa Murara tunawapenda sana. Asante watu wa Thika kusimama na mama mwenzetu. Kabisa. Hello, hi. Thank you so much for standing with us. Watu wa Thika, Gatanga, hi. Kabisa. Hi, watu wa Kiambu, super wamba kaza kijiji. Thank you for helping us support our fellow woman. We love you. Sema jina yako bwana. My name is Alice Wangari Gadekia, wakili incoming woman Rakiambu County. Kazi ni za UDA. Kabisa. Tunasonga warembo. Tuko hapa, hi, tuko pamoja sana. Women must be respected and it's our right. Your name please. Emma Wangare, Mama Mwiko, nawapenda sana. Kabisa. Hi, watu wa Kalimoni, habari zenu? Jioni ya leo nawapenda sana. Tuko hapa Thika kutetea haki za wamama. Wamama waheshimiwe. Mbarikiwe sana. Kabisa. Hi, watu wa Makogeni, niko hapa nimewasimamia wamama wasitukanwe Thika, na diposa tunagoja hapa tuone mtaongea namna gani. Kuhana uguo, yani iko hivyo. Na waona hapa Solomon Tarus. Vipi lakini Bomet kukoaje? Steven Moshoki, na kuona salimia Mukami Rahab Maendeleo wa Mashinani, umesalimiwa. Dadi wa Wadera nasema pia Alice wa Alice Nganga, Musupana Ruto, Maxwell Kimeli wanasema tuna kusupport Alice Nganga. Kiplagato anasema mko warembo sana. Na kuchoka, tumechoka haki, tumepambana leo huku Thika. Haki. Tumepambana. Kuna mtu anasema kwani Gakuyu alisema nini? Nitakwambia. Ngoja nitakwambia. I love you guys. Lakini munisamehe, niko na homa kidogo, lakini kazi lazima tucharaze. Salimia Alice, nampenda sana. Siba Benson Kihara.
anasema hivyo. Sheira Moses anasema tuko hapa pia, hii hata mungetuita sisi wanaume tuwapige tuwapie tuwape support mukinyeriro hau. Asante sana Gashao, salimia mama Mashinani. Mama Mashinani umesalimiwa. Hey, na uko vipi? Uko chonjo? Very good. Nyeri County Woman Representative Honorable Mukami Maendeleo Mashinani, tunapenda sana. Hey! Yinyi muna kipendeleo. Munasalimia Mukami tu na niko hapa jameni. Na huyu Fei yako hapa, governor incoming. Si yako hapa? I hate Gakuyo. Usimudharau, usimuhate. Muombe tafadhali. Yes, women must be respected. Asante sana. Garuya Junior, we tiga kuhuri na adhimu Garuya. Ingia kwa Facebook. I love your energy. Anaitwa Kate Gathigia. Gathigia. Asante Kate. Hey, watu ni wengi wanaingia hivi. Nagojea mfike 200,000 tuanze kazi. Leo lazima tuonge sauti ya wamama. O mama viva! Viva! O mama viva! Viva! O mama viva! Viva! O mama viva! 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 O mama viva! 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 Wacha tuletewe chai. Yoyo mrama anatuletea chai. Sema hi kama unatupatia chai. Sema hi. Very good. Tunalala huku leo. Mama tunalala Thika. Tunakesha Thika. Mpaka Gakuyo ashikwe. Tuko hapa. Tunakojea. Aki alitutukana vibaya. He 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 he. Salimia Fei sana. Asante. Kesho niko kwake. Asante. Karibu Nyandarua. Karibu Nyandarua. Asante. Mtu wa kawaida anasema salimia Faith Getao. Tunampenda. Asante sana. Tunasimama na nyinyi, mkae hapo tunawaombea. Asante sana. Justus Kiplengit nimekuona. Women must be respected. Karibu, asante. Kujeni kujeni kujoni na wagojea. Kujeni kujeni kujeni. Asante. Elijah kutoka Kandara unasema Muranga tunawa support. Kate Gedaiga akomura muriadha kama. Wacha nikuonyeshe kale kamrebo kabisa. Kale kameenda wapi? Kamrebo kabisa kako hapa. Kako hapa. Ebu. Mama County, Mama Mwika. Mama Mwika. Incoming Women Rep Kiambu County. Nakuambia, kako wapi kale kengine kanaitwa Alice Gadhiaka? Kako wapi? Harakisha kuja kuja nyuma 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 nyuma. Kuna kengine hapa. Kanataka anataka tikiti ya Women Rep. Habari zenu? Hamjambo. Ona hiyo makeup wewe. Ona macho. Vile mimi ni super amboka za kiji. Ona hiyo macho. Glitter glitter. I tell you. Mali safi lakini atuendi chain. Wewe. Tuko tu hapa. Na kwetu ni Juja Jamaica. Wase wa Juja. Oya oya. Changamke ama ni aje yake. Bana super round this ni wa super ni aje. Wase wa Juja Jamaica, wase wa Kiambujo. Wase wa Ruaka. Wase wa Ruaka pale kwa Mushanga, Gedongori jo. Thika Town na Bonnie Strong. Kanairo. Lakini unajua wase wa Kanairo, hiyo sisi huku ni bedroom. Kiambu ni bedroom. So mjue mnaishi huku lakini mboka ni Kanairo. Alafu nasema wamama viva. Viva jo, viva wamama, sio? The struggle continues. Wakili ndo huyo. Wacha tuende kwa Wagedhomo. Viva! Wagedhomo! Viva! Wagedhomo mwadhani ya gosho. Ameni! Atu wagai. Atumia matikarumo. Waiga atumia mahayo geteo. Na hujia mehe geteo. Matike koruma na mahujeria do. Adikeni viva ashikwe. Viva ashikwe. Wacha tuende Roiro. Tuende Roiro ki understanding. Hai hai wa Roiro ki understanding. Yeah. Na wasalimu wote wakaji wa Roiro. Na sisi tutakaa hapa na tunasema wa mama lazima waheshimiwe. Tutakutana Mashinani. Mama is back. Waambie tunalala hapa mpaka tunalala hapa leo. Thika wa mama waheshimiwe. Mama is back Roiro constituency. Wacha tuende Roiro, tuende wapi Thika. Hai hai wanathika ni aje. Unajua tunasemanga hatu pangwingwi. Sasa mtu asikuje kutupanga tulikataa. This is 2022. Mwaka wa Mungu kubariki watu wake. Ule mtu ambaye anataka kucheza na wamama ajue ameisha. Tumekataa. Tunasema wamama wa nguvu strong. Twendeni wamama. Wanaume wetu nanyi
mtu support mbaya, mbaya, mbaya. Hashtag viva ashikwe. Viva ashikwe. Na tunacheza kama sisi mpaka asubuhi, mpaka bishop ashikwe. Kama vile wengine wanashikwa, bishop akamatwa na awekwe ndani. Haya, story ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. By the way, mimi nilikuwa kule LD. Na kule LD nilikuwa kwa hiyo rally na nikaongea vile huwa naongea kwa nguvu kabisa kusupport hustler, kusupport William Samoei Ruto na kuunite the hustler nation. Immediately after the rally, wakati tulienda kwa hoteli, Senator Linturi was arrested in 2 hours. By the way, we were in the same hotel. I didn't even know I'm arrestiwa. Mimi niliona kwa social media. In 2 hours, huyo gakuyo alitukanana Sunday. Sikulikuwa Sunday? Friday. Friday. Imagine from Friday to today, hakuna arrest imefanywa. Gakuyo bado anaringaringa huku nje. Anasema sijui ati alisema huyo mama sijui address vizuri. Wewe gakuyo, nani alikuambia kazi yako ni kuambia wamama wa address vizuri? My address, my choice, that is what am I saying. Huyu wema diya alikuwa natukano na kakuyo. Imagine na bile nilisa. Wacha kudanganya nitaeka nguwa yenye nilikuwa nimevaa. I know my work. Nijue kwa kie decent. No deda huku eratele. No kinyoto hegeteo. Na niraro wanadu wa nini mono MCA. Kumaga wana kinya MCA. My address, my choice. My address, my choice. Kabisa. Wacha tuende kule. Tuende wapi, tuende wapi, tuende wapi. Kalimoni, kalimoni, kalimoni. Kakuyo, tafadhali. Heshimu wa mama. Natuka marume rege. Todune. Na mamu wanyu, wena siya nasi ya kuwa timia, tuhi ya timia geteo, tafadhali, tafadhali, tunonga menele kihotoke ya mohu uchia, na doga sabibi ya uchia, dhaini wale tuwalea Jesus. Kabisa, kanate wale dhombo. Amen. Uthamaki wadhira ni mene mene tekero kakuyo yako kwicha. Kakuyo nataka kukuambia hivi, ukitukana mama mmoja, umetukana wa mama wote Kenya mzima. Na jio tuko hapa, tunalala hapa mpaka ushikwe wewe, mpaka uheshimu wa mama. Ate wa mama wameamua, hawa ni wa mama wa Kenya, wameamua leo wanalala Thika mpaka Gakuyo awekwe ndani, ndani, lazima, lazima, lazima. Ebu wacha nione vile watu wanasema, Steven Moshoki, Gakuyo should be arrested. Yes, I agree. He should be arrested. Murithi wa Esther. Ehe, we are saying we are not living here. Na una to support. Stephen Ken, thank you. Ladies of our time, united we stand. Very good, very good. Mujube waga ko, uhoro waku. Aha, he mudroi gatiriri. Kwanza gakuya rudishe mapesa ya mabroti. Watu walinunua mkora yaya. Ni watu wanasema, si mimi, nasoma messages. Gakuyo, respect women. DS was stand for the Nedakuona. Bernard Yaroiga, Bernard unasema Gakuyo should be arrested. Incoming governor wa Nyandarua County. Umesalimiwa. Hey. Incoming governor, tukanae hapa. Yati Gakuyo alifanya nini? Alitukana wa mama wa Thika. Na kutukanana wa mama wa Thika ni kutukanana wa mama wote wa Kenya. Mimi kama chairperson wa Kewopa, shirika la balo linasimamia wa mama wote. I was there today. The whole day, na nimechoka, na sitatoka Thika kabla Gakuyo ashikwe. Tumeongea na OCPD, ananipatia story. Tumeongea na commander, ananipatia story. Hata tulipeleka memorandum kwa DCI, wanatupatia story. Kama nituli alishikwa, Gakuyo must be arrested. Ama ni aje? Ni hivyo. Ama ni aje? Ashikwe. Gakuyo. Gakuyo tafadhali. Oba msamaha kwa wamama. Gakuyo. Mimi nakuambia. Kwa sababu wacha ni kuambie, Mungu akiwa juu anakuona. Na kama unaogopa Mungu Gakuyo, tafadhali uombe msamaha. Na uache kuendelea kutusi wa mama. Ati wewe unaenda kwa radio saa hizi jioni, unaenda kusema, ati wewe ulitukana mama mmoja. Nani alikupatia ruhusa ya kutukana mama mmoja? Ni bibi yako. Ukitukana mama mmoja, umetukana mama bibi yako, umetukana wa mama wote wa Kenya. Na Gakuyo mpaka uombe msamaha. Can you imagine hata Gakuyo ametukosea kwa kusema ati ametukana mama moja. Yes. That is to mean he's admitting. Yes. Ya kwamba alitukana mama. Si ndio? Ashikwe. Si ndio? Ame admit ati ametukana mama mmoja. Eh? Yeah. Ashikwe. That is what he say. Ati ametukana mama mmoja. That is to mean amekubali na hajashikwa. Kana tugebu. Tugebu, tugebu koko. Kana neto kwenye ito koko. Tugebu. Ukuja hapa, ukuja hapa. Gakuyo kanoreda zoku ugerebu nega za uge saudi niko liatumia.
tugebu ekai tobe tunyo sai wi hasai ikira isai to igwe toge na energy ukahaka ile tukakwa hapa kuna young mother wacha tusikie vile young mother nataka kusema leo tunakesha hapa tukunywa chai kinyothire mukawa twaga wathira toinga twore tukumenya kuria tuguthie tuguthie na kuhi hapa on behalf of young mothers and young girls of this country yes sijui unatufunza nini when you start abusing us in public we feel intimidated and we feel offended yes kindly gakuyo apologize on behalf of Addis Ng'ang'a for Thika kwa sababu ukisema umemtukana yeye peke yake what do you want to mean to us as the young girls? Upcoming politician tufunze kama bishop mambo yenye tutafaa kufuata na sisi tuna condemn tunasema yes young mothers respect women thank you very much mugai wa Brian asante sana unasema osio nemo hujia bonoko ati nemo hujia doi bonoko si mimi nimesema ni mtu ameandika hapa and by the way you know what whatever else I'm reading here I can prove anywhere even in the court of law because ni watu wanaongea ego is self destruction item that is what is finishing Gakuyo I pity him ni mtu anasema hivyo kuna mwingine anasema acha tusome na mheshimiwa governor incoming tusome na wewe honorable Amushoba I love you mwingine anasema nani alikosea ehe mama waheshimiwa wajiro wa doro ehe Brian Soya anasema my incoming governor Nakuru County Chemorei, Susan anauliza Chemorei. Yeah, idhia pendi, nedaga idhia ka ayufu. Ayufu ne wako lea chapine. Na newe chairman wa ANC. Arogambele ide Mudavadi. No Mudavadi dele da kura korea. Korea guito nyatarone. William Samuel Ruto. None kijana yako, anede miedeta muno. Eni, ayufu. Mena kupenda sana. Wendelea na iyo kazi bwana. Chikaze Bedwell Karaoke Wale na oru Wee ayufu odhye na abele na kuhanga Toe hamwe mono Toe hamwe nane oe Goro yakwa Nekwe dete Wee hau ore Ikaro hau Hangira hau Hangira hau my son Eketo dikule Adu wakule adeka Adu adeka Adu itu adeka Motire mwa angusha Atiru miso sila arumani ruo mkacheza kama nyinyi wa mama wa nguvu wa mama 2000 mkatokea leo mkafunga mabiashara mkasema ya kwamba lazima bishop aonyeshe ya kwamba wa mama wa Kenya ukitusi mmoja umetusi wote na sisi tuendelee kumuombea ndio aokoke tena unaonekana kuna shida pahali tumuire gai a todo ni mudo wake dakareke mbeu yake yurire amusokie utukataine wa Jehova nigetha atige guturuma aratukorire yo haha na ari tutigo haha gutire kite gitionagwo na ngudi gite gitionagwo na uria wanireire muno gite kiheanagwo ni andu na ngai amurite kuri iguru nikunana riryo kwirika githuri ukamenya nake ngai no arona andu athika ni thengi muno na atumia maimire mudu gwito feithi oimonya ndarwa agita oimanya ndarwa mukami wito mukami wa mashinani aima kore ya nyere wagathogo atiga andu aruiro aiga ni aroka solidarity za atumia ya maruga ma itesi ya women rep ema Na wa Yes. Na mudu wade kogwo. He should be arrested ASAP. ASAP ni kuga as early as possible. Oh, as soon as possible. Yes. As soon as possible. Aki simu yangu imeanza kuisha moto. Na Bethwell Kiptum anasema akiwa LD anatusupport sana. Liz Masha anasema huyo bishop ni fake. Bishop fake. Bonoko. Kirenyaga represented. Hey, we support you. Faith in coming governor wa Nyandarua. Tunakupenda. Sio kile goka zinakuja kukuja. Yes. In solidarity wa mama viva. Viva. Wa mama viva. Viva. Wa mama viva. Viva. Wa mama viva. Viva. Solidarity viva. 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 I tell you to make it na tranjwa gasa ya by the way. Mutigasi yake ndokeke tranjwa. Tunakunywa chai. Si unaona hii ni chai yangu?
Hii ni chai yangu. Hebu nionyeshe chai yako mweshi. Chai yote mama. Chai. Chai. Kila mtu ashike chai yake. Tutakunywa chai. Adhamo, ile adhamo. Ehe, chai ndio hiyo watu wanakunywa, acha niweke picha hivi. Mokami wa mashinani nakunywa chai. Ana naigua heoni akiraga kofia. Hii? Mheshimiwa Faith Kitao ako hapa anakunywa chai yake. Ndio hiyo. Uko chonjo? Chonjo. Unakunywa chai thika? Kabisa nakunywa chai thika. Tamu sana. Tunagojea Gakuyu ashikwe. Tunagojea Gakuyu ashikwe kabisa. Acha niende wapi? Niende wapi? Ehe, Emma, chai yako iko wapi? Ehe, Alice. Yes. Chai. Chai ndio hiyo. Hata sadamo zimeisha chai yake. Very good, very good. We are here. And I think what we are doing what women leaders should do. Correct. You know, ile bunge ya Senate, ile bunge ya National Assembly, tumekuwa na upungufu wa wamama. Yes. The reason why wamama wanaogopa kuingia siasa ni kuogopa aibu kama hizo, kutukanwa mbele ya watu. You can imagine majina kama haya inatajwa na mtoto wako anaona TV. Imagine mtoto wako anaona social media. That is why we have come together as women leaders to say no. Enough is enough. Yes. And as we start the campaigns, lazima tuhakikishe ya kwamba hakuna mama ataogopa kuingia siasa kwa sababu ana tukano. Si ndio? Mama Shenani anataka kukuwa kusema hivi. Yes, sema. Sasa acha nikwambie mheshimiwa, tumiki tu asilibisho. Kwa mama wakipata mashida nyumbani, wanaenda kwa bisho, waenda kwa kanisa. Hivyo ndipo Gakuyu anaongoza kanisa jameni. Ataambia washirika aje. Aki yenyewe Gakuyu ameaibisha mpaka mabishops eh. Hata kuna bishop rafiki yangu na ni chairman wa mabishop hapa. Imagine ameniambia amekasirika sana. Yaani hata wazee, hata nyinyi wazee mnaona aibu. Yaani mtu anasimama mbele ya watu anataja majina mengine ya bafu, bathroom words. It is very serious. Wamama waheshimiwe, Sam Berry wa Miri ndio anasema. Isaac Gekenyi kutoka wapi? Unajasema unasema tuko chonjo. Ah, very good, very good, very good, very good. Gakuyu aliwacha Kenya imebeba title deed za watu. Nasikia kucheka. He, mama waheshimiwe. Hawa wote wanaandika hapa hakuna mtu ameshikana na mama. Wewe uko na mama yako, uko na sister yako, uko na aunti yako, uko na shosho yako, uko na bibi yako, uko na daughter yako. Wamama waheshimiwe. Ama vipi? Waheshimiwe. Waheshimiwe. Yeah. Very good. Tuko live Thika. Tunakojea sisi ni wamama, tumeongozwa na mheshimiwa Alice Nganga ambaye ako hapa Thika na tunakodem ile maneno Bishop Gakuyu alisema. Mimi hata sasa nitaacha kumuacha bishop. I think I should just call him Gakuyu, eh? Gakuyu. Yeah? Bishop. Ama mnaonaje? Gakuyu. Gakuyu? Bishop hawezi. Tamwalilita mutumia muhono kutodo wewe walikali ya mwale wanyina. Mimi kama mshugaji. Nanipigia. Mimi kama mshugaji. Tunaona haibu sana kwa huyu bishop anajiita Gakuyu na yeye ndio akaanza kufuza washirika kutukana na watu. Tunakwambia Gakuyu, mambo yako imeisha. Hata kwa Biblia wale walikataa Mungu, mambo yao iliisha na wakaambiwa menemene tekero, ufalme wako umeisha, rudi kwa pombe. Haya, huyo ni mhubiri ameongea. Mhubiri ameongea. Simu yangu kama mimi kama kijana, mimi nikiwa kiongozi wa vijana, ninasema kwamba nimefedheheshwa sana na matamshi ya mgawanyo ambayo yalitamkwa na yule bishop, yule mchungaji wa Mungu, na pia ana set a very bad example to the youth. Yeye ni kiongozi na anafuatwa hadi na vijana. Kwa hivyo anafunza vijana tabia mbaya ya kutukana mama zao, dada zao, wazazi wao. Na sisi tumekatana tukasema kama vijana hatutaunga mkono kamwe mtu yoyote ambaye anatoa matamshi ya kuchochea na ya kuleta fedheha kwenye jamii na vurugu. Wamama warespektiwe, wasichana warespektiwe, sisi kama vijana tunataka good examples. Thank you. Wonderful, wonderful. Naona mtu anasema sibajike la Kiambu wa Mshamba na kupenda, lovely, lovely. Na ninaona watu wa Gedhega kule, watu wangu wanasema lovely, lovely. Niko isi maro iga neveri. Ate ya neveri.
Ithika yetu kwa wale wajui Ithika, the 42 tribes if not 44 tribes, tunaishi hapa kwa amani. Kwa hivyo mtu anaanza profiling, kuambia watu warudi sijui kutoka wapi. Ukija hapa utapata Mjaruo, utapata Mkamba, utapata Mluya, utapata Mkikuyu, utapata Mkisi, utapata Muteso, utapata Mgiriama, utapata Mkomoro, utapata Mmeru, utapata Muhindi, utapata Mturkana. Sasa unaambia warudi, warudi waende wapi? Unasema unataka wenyu, wenyu, wenyu ni akina nani? Ujui Kenya mtu akiwa na registered voter, wewe unaweza kavotia, so long as you are registered voter, uko ndio kwenyu, wewe ni nani kudecide nani ataishi wapi? Atere motu kateri, hata juu binguni sisi wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Ana rangi, ana kabila, sisi wote ni wake, na sisi wote ndio wanathika. Na tunajivunia kuwa wanathika. Eke kuhile kakuyo, eke kuhile, nila hutiri ya raivu haya. Ula hutiri ya raivu haya, eke kuhile, raivu haya wa mama. Wa mama raundi hii wameamua. We must be respected, we must be respected, we must be respected because Mungu anatupenda kuliko vile unafikiria. Tareke juri ya terere. By the way, ega kuyo adwari ya hujagiria re. Sade ya kamera atia. Sade ya tambia watu wale anahubiria aje. Atasema bwana asifiwe. Kana ama atawambia wameanguka. Nani anataka kuongea? Ulikuwa nataka niambia nani? Nani alikuwa nataka kuongea before I kunywa chai yangu isipoe? Eh, governor. Dereda kuira. Incoming. Mwaleria. Mwaleria. That abundance of the heart, the mouth speaks. Ni uri. Uri da gutwira niki kihuire ngoro yaku. Haru eno yatumia waruta ku. Akoro we urumaga mutumia waku. In fact, ni turamenya gwe ciria we ni uhuraga mutumia waku we. Ni urumaga mutumia waku. Angikoro ni ugite na courage. Yago kana guko jakuruma atumiene. Ugwo niguo wekaga gwaku. Na turakwira enough is enough. Na uhoe Ngai akuhe roho wake mutheru. Amen. Roho wake mutheru ni wa wendo, ni wa uiguithania. Tikuga ati tondu ni urokire siasa. Ati riu roho ni urateire roho. Riu ina roho wa ungoma, roho wa thi. Duihotana na Jehova riwe. Riu no weherire. No hige kanitha yaku, uhige maundu maku mothe, no ririkane uri ureganaga na Jehova ni anyariragwo na ni ukunyarirwo gakuyo ni ukunyarirwo akoro ndiguo guka kuruma ciana cia Ngai iria Ngai eyumbire ni ukunyarirwo we hoya Ngai muhera nigetha kuohere na kurekererie urute wira wake thino no ririkane no ukorwo wi kanithaini wetetwo utungatire kanitha na ithuwe politicians twetetwo tutungatire Ngai theini wathe tondu ona ithuwe twiciana cia Ngai na ngikorwo wetetwo kanithaini tafadhali rudi tiga gukana gukunja tondu ndwihota na uguthira uthire na nyumba yaku ciana ciaku kanitha yaku tondu niatumia ingi mararira ni uria ugwetete ciugo njuru cia andu aria mena ugoma theini wao. Thank you. Thank you. Botiga nini? Botiga nini ambedho me comment. Kuna musa wanasema, ah, Faith Gitawo na wewe hau, ne chonjo. Hey. Very good. Tunasema, ah, Gakuyo apende asipende. Alice Nganga. Ndani. Kuna mtu amesema hivyo. Huyo Gakuyo, tukorada yako. Hiyo kiti utaiona, utaionea view sasa. Steven ni Mushoki, maandikire Mushoki ni wako huyo. Mushoki we wao. Ni wanyiri. Aandikire arandika andika. Arafu he muona kigeretwo Peter Waweru from Thika. Atomete bisa 10 cia kugaga kuyo ameanguka na mutwe agweta na mutwe. Ni kuhura munduru. Brian Mashua Wajiro huyu ni wa wapi? Anasema tutirago wa gatwe hau. Jane Rose anasema Gathoni Muranga ni kwetu. Tuko na nyinyi. Ah, kuna mwingine anasema, "Hey, leo mumebakisha Gakuyo is a conman." MC baba yao Ruben. Yoyo. Bono haya deka. Hey. Gathoni, you have my vote. Ruto have my vote. My vote also mine. Ginya ne hairo kula itekuheago. My vote also mine. Eh, tara
yake to dikwe to dikwe are singanga eh are singanga to ndafika urada kuina ndo are noti ya kwa ine ya kutoka dosi ya kwa imenyage ikweka iwe moyo odo wa gerera ikiro ine siothe uhotani tiwa kitambara ne ya Jehova epu get chokera rege ya kwa ine ya kumwadhani Dosi yako imenyage ikweka iwe mwoyo Odoa gerera ikiro inesiode Uhotani timana itaparane ya Jehova Hallelujah! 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 Nani nego inaru asiru wajipi? Nekuregai Imatine nekuregai Otasonoraga adeale mambuyokega Uyoti mwanganyu wangwe haka ndokesaya
moto umewaka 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 moto wakuhakikisha ya kwamba sauti ya wamama imesikika. I'm very sorry if you do not understand the language we are singing. We are just in united in common voice of making sure that we do not allow matuka wa mama kutukanwa. Hey hey hey, Dickson Mujaza anasema gakuyo shidwe. Peter Mugai Wajiko anasema women are to be respected. Oh yes. Oh yes. Esther Gadogo umesalimiwa. Umeambiwa na uikie uda. Niko. Uambie uko uda. Wa mama. Hi. Daniel Munge amechora kamutu kamekibia hivi ate. Gakuyo should be running to apologize. Henry Megwe Moshiri unasema atumia mureda ate tureda gakuyo anyitwo. Yes. Tori ari nturi aranyitirwo. Na nitroigo na rituri. Me arierari yo na rineri nturi ni meri urare irresponsible. Kiugo madu adu atikigo ga kugota gwa ovyo ovyo. Kana itigwo? So we are not saying here we are here to support rinturi. We are here to say anything that is divisive, anything that is going to inside Kenyans, especially now, hatutakubali. Kana tikwa hii? Yes, yes, yes. Hatuwezi ongozwa na watu ambao wanakoni wengine. Yes. Tuko chonjo, Wilson kama udiyo anasema muko chonjo. Yeah. Yehehehehe, Nyadarwa, well represented. I can see my mimi ito muwega. Yeah. Thank you. Rispa wa mugeka, we muwega. Beatrice Atrice, habari yako. Adricha Tred, sema, nyinyi. Mumesalimika, tuwasalimika kabisa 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 kabisa. Alex Teros Jiro. Sijui kama nitoe mashishio yonione vizuri ama nirudishe. Ale Singanga, umesalimiwa na mtu anaitwa Dixe Kuria. Mwambie niko chonjo. Anasema kura yangu iko kwa Alice. Era iga kuya tigane na siasa. Johnny Jeja niguwa roiga. Akereguo. Premier Olekefue. Anasema eda ukaobe Mungu usamehewe gakuyo. Yes. Very good. Gakuyo apeane hiyo kanisa, apumuzike pesa alizoiba zetu arudishe. Ruto Tosha, Bernard Irono, nekena. Ate perfect choir. Ujeni kwetu Nakuru muibe hivyo. Hallelujah. Na by the way niko na warembo ambao wameingia siasa, hata wajaingia, wanajaribu kuingia siasa saa hii. Nataka washikiliwe. Niko na madhe, msichana mrembo by the way. Aki, she's beautiful. Si ukuja hapa na ukuda na sabusa yako. Kasijana kaku. Aka, this is a girl I'm mentoring to become the woman rep of Kiambu. I am mentoring her. Utuduge mita kuwate wena. Kako yema wakare, mama muiko, na nende muedete mono, gaya mora azime, na nituare kakuru muo. Tuare kakuru muo ne azuri, ali atuedete. Duige kumia muo, kato, na nituedete azuri eito muno. Kumu lele amu zuri umu, wale datumene azuri eito. Tureguwa uru muno. From Kiambu County, de muedete mono, nenye wanyu, mama muiko, mwa. Aya, hena kakikara alia shiengi gathirafio. Kage kega take. Aki ikitia mama kaunti Kiambusi iko na competition. Kuja. Biwakili here. I'm jambo. Manze acheni kumeza mate. Hii ni siamosa na ni moja tu kama nataka mkuje. Au niaje. Sasa mimi ni Alice, wakili wa Ngare Gathekia na nimetoka Juja. Nimetoka Juja, mimi nataka kiti ya mama county na tuko hapa na msupa wetu incumbent na tumenta vipoa sana. Watu wa Juja, watu wa Kiambu County na wapenda sana sana sana. Thank you. Asante sana. Wewe. Hena karwebo turada koina. Kuna wibo ingine? Kwa ya master. Nisoka kiugo ine kiane atheru. Ale ama hota neiro negai. Ale ama choe kumane dia. Aya ro kendo matiti ganageni. Aya. Aya mahana. Aya mwadhani wao. Aya matiole kuhatu anetake. Aya mahana. Mwadhani wao. Aya matiole kuhatu anetake. Doge diye kefu goke mke. Atimia kala kala kala. Sasa wacha yaganeke hihi mwe odagianeke nane gwa toria ndwa fata tumia twebere yoya mwe iraganeke hihi mwe
Nane gwa tori adwa fata Tumia tuwebe Atumia tuwebele Na atupangwingwi Atupangwingwi Ata tunasema yes. Ati mande ni kazi Tuesday ni katu mande Wednesday si jari Thursday na koja Friday Hula la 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 Hula la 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 Tuko sawa Na atupangwingwi Mwenaje Hatupangwingwi Haha Shukuri kana kwa kwako Shukuri kana kwako Wajwa tusome message sasa nimekula samosa Haya Haya Just in case you have just joined us by the way Tuko Thika Tuko wa mama wengi sana hapa Tumeshinda na wao the whole day Tulikuwa tumekuja Thika in solidarity ya wamama Kwa sababu kuna wamama walitukanwa vibaya sana na mmoja ambayo anajiita Kakuyo Na mimi kama mama county wa Kiambu na kama chairlady wa Kewopa nikasema lazima tufike hapa. Tumekuwa hapa the whole day. By the way, tulikuwa na memorandum tulikuwa tumeandika. Tukafanya maandamano kule Thika town. Tukaenda kwa DCI wa Thika, tukaenda kwa OCPD wa Thika. Tumeongea na commander wa Thika wa Kiambu. Tumeongea na county commissioner wa Kiambu na tumewaambia hatutoki hapa kabla hawajashika Kakuyo. Tutakaa hapa mpaka ashikwe. Asiposhikwa leo tutalala hapa. Hatuogi, hatulali, hatuende nyumbani, tutakaa hapa. Kwa sababu hatupangwingwi. Tunakaa hapa. Si tunakaa hapa. Tunakaa hapa. Hatupangwingwi. Hatupangwingwi sisi. Hatupangwingwi. Atemwe hajoke joy fregadi wanauliza atemwe hajoke. Tuwe hano zati kukwela ni hawa dogoke Dogoke na kakuyo Ando hata mwe kuwate Dogoke na kakuyo Kiambu tuko dani Moshiribi Maina anasema No more insult to women yes. Jeri wa jega please unganeni hii taifa liombewe Things are going tough Please tikwega Hata maombi ilisahulika It is true by the way Ikiwa sasa bishop Ikiwa sasa bishop kio wanatukanana Hataomba saa kapi Wamama hoye Evelyn Wawera nasema Uko wapi Wawera? Asante sana Moisi osio Tuka mogera rosio Ne Etawo kemambo Iye Gakuyo akona 74,000 zagu mwabia arudishe Imagine No tajira ya terere by the way Mudo no akoni ya do besa gize bakiri ya gakuyo akona eti ya do todo Nima ni akoni ya do todo waleri Ata kiri ya sokia besa siyote Asoka gia giritu edi Aka nere na kameme ine Ate ni ali hadu Nane giritu edi Ni ya do waleaga besa mwye ni maheto matari Taigo kwa Nie de muira thoko ya madaraka atumia makuirwo ni sanitha to makiheo mundu magana mana mana mathie muige ni mari ho besha no ni kuhena ni gutiri kindu mari hiru ona matiare kesa meda go mari maheni bishop we menyerere uthamaki ukigwa ndakwira nie de mutungatiri na ndakwira uthamaki ukigwa ugwaga tocio waku na gutiri Odomoru tarere wehererwa ni ngai. Mami mwega. Wechokere he ngai. Ako ni ukwenda wega. Obasia karebu athika ni ageithia mami mwega wa nyandarwa. Aroiga wewe ni wa nyandarwa no ikaraga guku thika. Ndereni maneno ni mazuri Directorate of Criminal Investigation DCI. Agirwo ni gukorwa agirite gakuyo very early tonight. Tutiroi magoko by the way. Turaikara thika. Gakuyo ohoe muhera okoro ni okwenda thayo Kiambu na Kenya ngima tondu atumia ti akurumo ithu turi andu afata na no kinga ithu turugame ukiendaga na no te kwenda tari weta wira thugama ku ni ndirarugama murera mwena wa Juja na ndikoga kurugama tondu ni uraturuma shame on you yes thank you Emma Ikai mahinda mothe no gwani gwani jui Wikitorwa kwa murungu Na wenye tuwebele inye Na kunegera korweno Ta igogo na idelu Na na wenye tetele inye Kurakunegerengai osio dahakagwo ukuhakana kuria kungiguothe uhakane kuria aria watunyire besha no ngai dahakagwo
na niwe ugusonora au kwa au kusonorithia mbere ya kirindi ni kuthakaga na ritu ari yake sasa nataka kuongea siasa kidogo mune nanipatia ruhusa yes sikiza unataka kuongea anaitwa Gakuyo Gakuyo you give to Caesar's what belongs to Caesar na Gakuyo washa ni kuambie before uende kuendelea kufanya campaign na kupatia watu pesa ulipe madeni ya watu maskini wa watu ulipe maskini mahasoras wa hii Kenya UDA Ivetwe mahasra kama kugo horori awe. Sasa wacha niongee siasa kidogo. Nataka kuongea siasa kidogo. Nataka kuongea sikoni, nataka kuongea siasa kwa sababu unajua Gakuyo wakati alijua alimesi na watu pesa ya watu alikibia kusupport handshake. Unajua alikibia sana. Alikibia kusupport handshake ndio asishikwe. And by the way Gakuyo has been even calling himself Uhuru Kenyatta spokesperson in Kiambu County. Munajua hivyo? Yeah. Amekuwa akisema hata ni yeye ni chaplain na yeye ndiye anaobeaga Uhuru Kenyatta. Sasa nataka kuuliza Uhuru Kenyatta mwathani ithe wake na Gakuyo ni wakuhoyagira. Oyo urata atumia siwe siothe aretana. Mwathani. Sasa nataka kusema hivi. Gakuyo, you have been bragging that nobody can take you anywhere. You have told us, nimesikia umeongea hapa watu wa Thika wananiambia leo nimeshinda Thika wananiambia that you said hakuna pahali unapelekwa. Na ulichukua mashamba ya watu, wakakuweka kwa radio, wakafanya maandamano, hakuna pahali ulipelekwa. Hawa wote wanaweza kukataa kukupeleka pahali lakini kuna Mungu ako pale juu ambaye anaweza kukupeleka pahali. Na gutire mundu ri waruma atumia Kenya aga survive. Siasa kana biashara. Sasa kwa sababu umeona wewe pesa yako ni nyingi, you can intimidate me, you can intimidate Alice, you can intimidate Emma or any other woman. Lakini tunakataka kukukumbusha ya kwamba unaweza jificha kwa Azimio. Unaweza jificha kwa Uhuru Kenyatta, unaweza kujificha pahali popote lakini uwezi jificha macho ya Mungu na mkono wa Mungu. Sisi wa mama tumesema kabla hatujaanza siasa za 2022 September August lazima tuweke sauti yetu isikike kona yote ya Kenya. Hakuna mama kama anataka kiti ya MCA anafaa adhulumiwe. Hakuna mama anataka kiti ya MP anafaa adhulumiwe. Yes. Hakuna mama anataka kiti ya governor anafaa adhulumiwe. Yes. Na nyinyi wazee ambao tunapigana na nyinyi viti za ubunge, yes, na viti za senator na viti za governor, lazima mjue there is a difference between campaigns and gender violence. Yes. Gender molestation and violence is against the Kenyan constitution. Yes. Matiang'i CS ametuahidi mara nyingi sana tumeenda mkutano kwake kwa ofisi. Yes. Akasema he must be the one to be counted to make sure that women are protected. Yes. Mheshimiwa CS Matiang'i tunakukumbusha ya kwamba ulituahidi utatuprotect. Tunataka kuona vitendo sasa. Na usibague wamama wa Azimio, wamama wa Tanga Tanga, wote ni wamama machoni ya Mungu. Yes. Lazima tuwe protected by the government of Kenya. Yes. Mheshimiwa Alice Ng'ang'a na Mheshimiwa Emma kutoka kule Thika wamekuwa wakithreteniwa. In fact Gakuyo sent a very serious threat. Alisema hawa mama walikuwa wamemuona usiku, watamuona mchana. Atatumia mama onete atuko matie mamu wana rosini. Sasa tunataka kujua wakimuona mchana tawafanyia nini? Isn't that a threat? That is a threat that Gakuyo should be arrested to explain what did he mean by saying walimuona usiku hawaku wamemuona mchana. Mimi nataka kuchukua commercial break nikunywe chai. Yeah. Ama ni vipi? Yeah. Emma, kama inagera wimbo lolioko inaga, hebu waimbie ile wimbo likuwa naiba. Wegai maida mothe nogwani gwani njui wegitoa kwa murumu na wengi tudhirie na kunengera gorweno taigongo na iberu na no wengi tetereie. Thank you. Maithori mothe ma muthini. Mwene muthini ni Ngai.
na gutire mundu mutongu thi ya kurekeza bia magura akia cash ari othe makuneire bia ciao ni ari aguthoma ni ari aguthukuma magana matano makaiga meri maithori mau ma marokinyira ngai marogukinyira marogukinyira kinyati ya rosi yaku igoro wa macio mothe gaturuma thank you sasa tunataka kumaliza ili tujue vile tutajipanga hapa tunaona kuna wageni wameingia hapa tumeketi tunataka kwanza kuwasalimia alafu tujue kama wamekuja na news lakini ninataka kuongea na county commissioner wetu wa Kiambu bwana Wilson Wanyanga umesema leo lazima ufanye kitu tunagojea nataka kuongea na bwana county commander rafiki yangu anaitwa bwana Ali Nur uliniambia ya kwamba hata wewe umekasirika wamama wametukanwa sababu wewe you are the son of a woman we are waiting to see action nataka kuongea na DCI wa Kiambu county Hey, mheshimiwa tumeshinda na wewe leo. Umetuahidi ya kwamba unafanya kitu. Tunangojea. We are still in Thika. We are still bonding. We are still saying wa mama viva. Viva! Wa mama viva. Viva! Wa mama viva. Viva! Kwanza tuchukue break alafu tujue ni vipi. Sinawapenda haki. Thank you for coming. Thank you for being with us. God bless you.